Our Majority Leader, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, all protocols observed, watu wetu alaikipia, Bwana Yesu asifiwe. Niseme siku ya leo ni siku ya furaha, kwa sababu tumeandamana na Mheshimiwa Rais, alikuja kugudua hii program yetu ya human compensation kupitia kwa maneno ya World Drive. Your Excellency, tunataka kutoa shukrani tukiwa committee na tukiwa wanambunge, kwa sababu the last time compensation zilifanywa ilikuwa mwaka wa 2016-2017. Na kutoka wakati huo, saa hii wakati umeshukua ushukani, ndio tunaona maneno ya compensation ikuwa fast tracked. Na hii scheme unaleta inakuja kutuletea Your Excellency saa, itaweza kusaidia watu wetu na njia mingi, kwa sababu wananchi wanaumia. Lakini Your Excellency, si tukiwa wanambunge, tunataka kuhakikishia tutaendelea kufanya kazi na serikali kuhakikisha the priority number one, Your Excellency, umesikia ile compensation amount inatakikana so far ni more than 7 billion. Emphasis ya serikali, Your Excellency, ni ingia katika maneno ya mitigation, na ndio umeanzisha pande ile kuweka ile ua na ili wanyama wakae pande ile na watu wetu wakae pande nyingine ya nje. Your Excellency, ikiingia maneno ya kupatia wanyamapori maji, kwa sababu saa nyingine tunaona priority kubwa inakuwa kwa wanyamapori, wananchi ambao wako huku nje wanateseka. Kama ni mboa house tunatengeneza, kama tunaweka water pan pande ile ya national park na game reserves, nao wananchi wapatiwe maji. Kama ni maneno ya compensation, tunahakikisha Your Excellency wananchi nao wanapata riziki yao in time. Your Excellency, nataka kukuhakikishia tukiwa mbunge, tutaendelea kushirikiana pamoja na waziri na PS na the entire sector kuhakikisha ile, kwa sababu hii sector yetu Your Excellency, wakati umeinua hali ya uchumi ya nchi yetu, hii sekta inaweza kujenerate a lot of revenue kupitia kwa KWS, kupitia kwa various funds ambazo tuko nazo, so that going forward, Your Excellency, hii sekta itakuwa self sustaining. Kwa hivyo kwetu ni kutoa shukrani na kukuhakikishia tutaendelea kufanya kazi pamoja so that wananchi wetu aweze kufaidika. Lastly, Your Excellency, kwa sababu tunajua KWS inalifanya recruitment ya rangers in all the 47 counties. Hii Laikipia county ni ile county moja ambayo imeumia sana maneno ya human wildlife conflict. Wakati county zingine zinapewa rangers, tuhakikisha counties ambazo zimeadhirika zaidi kama Laikipia wanapata ile inaitwa affirmative action. Wale wengine labda wakipata 10, Laikipia, Meru, pande ile nyingine ya Taita Taveta waongezewe kidogo, kwa sababu hao ndio wanapata madhara kubwa hii maneno ya compensation. Kwa hivyo, kwa hiyo machache na mengi, Your Excellency, count on our total support as we deliver your vision to the people of Kenya. Asante sana. Asante, tumpigie Mheshimiwa Kareke makofi.